السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، وتكفو ويسلام وخير وجمالف وبابا وزادزي ونوم ونواشي ينسبيا نغاني مبيوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na umambiani tena ukana je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Ngani mwanzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Et on a besoin de vivre ensemble, musulmans, chrétiens, catholiques et tout les gens dans ce bas monde. On a besoin de vivre ensemble avec la paix et la tolérance. C'est ça, on a besoin de vivre ensemble avec la paix et la tolérance. Ne tuez pas les innocents, n'insultez pas quelqu'un, ne faites pas mal pour les autres, pour les gens. C'est ça, c'est très important pour nous tous. Wa islamu sonti piyanga bidurianshi harimu amani harimu ye dunia inu. Ro wa islamu, ro watso wa islamu. Sonti piya kabati rusa ya udea wandru bure, aumru ya uwe wandru, aumru ya tabishe wandru. Sonti piya edini ya hatu ya uislamu. Ngeri somesao aya ya Qur'an ya mbokana. Lani ya nahakumullahu. Ani ladhina lam yukatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum antabarruhum wa tukusitu ilayhim. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ngurambi yukana yoti haram. Wanruwa lukar mazadini zinwachi. Watso wa islamu, watso hanza edina wa islamu. Shawadungu zadini zahamu. Na kwa jamuani, kwa jamtuwa numadahu ni hali. Yoti kejaharamishiwa ukawumsaidie. Yani mathala ni gawena jirani wa hao. Yeti islam. Sa vedito ya nabezo, ani voisin, sepa musulman. Si tu peux lui inviter à la maison, chez toi, pas de problème. Tu peux lui inviter, c'est voisin. Yani gawena jirani wa hao. Yeti islam. Kwa nzomlani kwa dahona lemba hindu kapati tabu. Na huye yeti islamu ngena dini lwa chano wajirani. Ngena haki wajirani, ngena haki ya wajirani. Sesa, memu sepa musulma, tu pe lui invite a la maison, chez toi. Yani se voisin, le voisin se voisin. Aizu jirani, jirani, baishwa ye kafiri. Aizu usilamu nga urisome sao zinji, rikane imani, rikane mahaba ya wanzana. Nano wandu ajiwato wa islamu, riwabali yendo. Riwanzenro, rikesi na uhatobia njema, zijo wavura, riliwanjarumu usilamu. Shekanga wa islamu, ngodeyo wala watu islamu. Si tu es musulman, tu insulte les gens, tu fais mal pour les gens, ça veut dire, tu donnes mauvaise image. C'est pas bon. Yani, kanga wa islamu, ngodeyo wanrajuka watu wa islamu. Ye jirani wa ungo miyengu. Mkintina kumlalika jale mba hindo, ya mungu joka usilimuji. Ya mungu joka usomaji. Yangu joka wana komporte majibu watukufu. Yangu joka wana kakwendiye dini yaho yonje manamnaji. Lazima ya wane komporte maho. Ya wane roho njema yaho. Ya wane namna ufanyao. Ya hensi ukakwendi yenge harima hatuari. Shawende ulo harima njema. Utitomparo sukuhandani. Ujomwa ni zarongo za hedi ino usilabu mkazi zazo. No. Sukuhandani mpare. Muhadisi kubinadamu. Muhadisi kijirani. Muhadisi kubinadamu. Mlemba hindu mtehe. Ya sebon sebon. Haya, ya zendongozo ujihambabi, aprilo ujihambabi, ya doa wane komportemaa, ya wane namna ulio, yuende namna ya usilamu. Wahatu, ya nzao, ya nisavediri, tu idone bon image, sepa mauvaise image. Ya kumsa leja, yivote emboku, yivote em. Ayuzo, owanro, wajo uhanza, wajo ujibiwa, nebini ya usilamu, shainu ketuta habataani, na bababa, na udea wandu, no, kanzao relezo wandu hatartimu. Tihalia kongatunji ukarimwa ye jet privé numero 15 ikawusu kwa leo ngeona sekre swafu. Leo ndo usiku walio ze sekre. Bufu, mimi usiku kwa leo kabila, mwana wa Adam, babatu Adam, miti mtu huku. Izorojoka uzisho usiku kwa leo, mimi samba kabila, ya uwe mwana nye hadila. Miti fikiru kandi izobahe, shenzi joka uja leo tena, izo kabila joka ufamia leo tena. Mimi ti mtu huku kabila. Eka, nsujua nini wahe Ramadan, jet privé numero 15, nsujua. Ni wahe jet privé numero 15, nsujua zunjua hamba. Sheka dami, mosu kwa leonga mto turuku kabila, kabila woyini mturuku, ya nilawe. 5 kilometre ni mambi yukana kukabila, nilawe. Nilawe banga sinarongoza njira mzura zambe, usu kwa leo na mjipange mja mshieze khabari kabila mwana wa Adamu ya joka uzifanya. La haula wala kuwata ila bila. Leonde sekre ndo mnofu watukufu. Haina mdunaweza ya tieze senturi za hae, ya tute senturi ya tie, ya kansi ya kensi. Nga mjou ni samihi, bahaba sayo ngarjo handisa zi khabari. Ngarjo chali randise uhimidia. Mwenyezi Mungu, riswali ye mtume sallallahu alayhi wa sallama, badawo rinjie ugharimwa ye er.
Ramada Jet Privé numéro 15. Et quand vous préparez, vous avez le pour yeu lo tayari ngujojue kanga we tayari we mkana baraka ngujojua utape yabo harimwe GM ukasebo ka utaparimwe GM ukasebo ngamjuna mbiye ke volume ngejao ike sauti ngejao ndonga mshia we ke image tena ngejao wandumlio YouTube leo mtsika ni harara baka tsuru mie telefoni ila vokao yodo latsa yo connection risari rejeze zombo za hatu za telefoni za hangu za asuli sati zirejeze ze tablet za hangu za asuli rakaudoro mia ale sati zirejeze ya wona mke makini beko nekiso tena ngeo njema kuna kena kiso kena mbilo itawa hawa itawa koneksio ngeo sampusa ika itawa ndi mitihani ya Mungu wakati hawa hiyo mitihani ya Mungu ya mzwara lawize sheka hambilo koneksio ngeo mbi ya bumbu nende ya tahe dunia mroji ika koneksio ya bahangi yombi hawa ntu jombo kujenda habese mungu juhio harima yeye satellite. Et quelle connexion rambangi yombi abantu ngutu yo harimwe satellite bechandetsa che connexion ni rumi ya waba ino de connexion plus fort ino connexion plus fort mukana baraka aizo ya babu watukufu mruna ke makini wana nyasi mjikunda wa YouTube kabati za udoku pe hano kupeha wana nyasi mjikunda wa Facebook ngani musoni suale kanga mwishia ondro ke sauti ngeja ondro ikanga mwishia ondro tuju les gens sur Facebook, sur YouTube, tout, tout à la télévision, là-bas, surtout les mamans à la télévision, si vous avez écouté bien, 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 bien. Hassan Douadadzahat, ou à quoi quand tu as les télévisions, surtout à la télévision, ou à quoi quand tu as les télévisions, ou à quoi en Galie, ou à Dadzahat, ou quand tu as les télé, ou à Douichili, ou en Galie, et que sauting et jao en ro, et kaya et sauting et jao, et kaya et imagine et jao. Watukufu, yawabasa, bismillahi, narandise, et darasart, jumlatizani hata seconde. Ili donjia za habari za kabila mwana wa Adamu, nizo mbaba hatu Adamu ya joka ufanya, nizo mbaba hatu Adamu na mzaza hatu hawa wa joka ufanya, ngarjo ufanya, nrongo zinjo sikuwa leo na mbeze mjiprepare bangari njia wa honzi yani randise. A'udhu billahi mina shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala nabi alayhi salatu wa salamu, amma baad. Ngarhimi diyao mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mnyezi Mungu ikawo ndo ya reumba, yarjeli yarilona mo rawasulile kumelahari la mwezi wa Ramadhan. Allahu akbar, subhanallah. Do mwezi ngare shukuri yawo Mungu yarihana mo rawasuli o mwezi mtukufu wa Ramadhan. Deja sarifungu tumu kume na ndaro 13 za mwezi wa Ramadhan gasina moze nsu za mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu yasamhiwe wanre madhambi, Mwenyezi Mungu yanika wanre za rehema zahe, Mwenyezi Mungu yarau wanre huri no mro wa jahannama, Mwenyezi Mungu yanika wanre tukufu wa Lailatul Qadri haina yafanya ibada ema siku yao nguko hama hafanya ibada 1000 mois yo sa veut dire 83 ans jumo tufanya ibada yema siku mazima yao ya Lailatul Qadri de mana boko harma zedu wazila na mtini ya nizo namba mdo ishilia mengoni mwezedu wazilo pala na yomba bala Mwenyezi Mungu ya riwafikishe yema siku ya Lailatul Qadri yao rike hashire masiku yao ritike wale mevu ritike ne uwade tibahiri tiyatiribire mengoni mwezedu wazila namba mdo kazoma na honi mwishia na ziti ya Yusuf Facebook yao na ziti ya YouTube yao ya zedu wazila zahera mba na mtini ya nyawa namba mdo ishilia mdogo shele mengoni mwezedu wazilo pala riwombo tena de zahera madhwani za humsamaha za heze haj rediriti ya izahili Lailatul Qadr kwa Mwenyezi Mungu urinike chance, Mwenyezi Mungu urinike bahati ujailie riwaswili ya masiku ya Lailatul Qadr ya urikana mori fanya ibada rifanye zinji na ibada na zinji hizo yemu ngi mwezi wa 6 baada mdozi boshele haku Mwenyezi Mungu urinike bahati ne chance hizo my friend et soeur. On va continuer à passer une radio handelée parce qu'il y a un peu de minutes, quelques minutes. Il y a un peu de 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 minutes. Il y a un ni wajoka ukawona mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama uharimwa iembewo ya jannatul firdaus alaa risari hii midia Mwenyezi Mungu botukufu ngaritsa hawo za rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye ikayiri wa heziumbe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ngaritufu bwana kiso wa ili wa titi wa mtume Muhammad banda bori njio harimwa edeba ya hatu ya hekiso ya kabila na habila haukaliunga wajoka kasekre zinje hauswali ya mtume botukufu uko siku ile usiku wa juma na mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye azamba ambao kana akthiru min as-salati was-salamu alayya fi al-laylati az-zahra wa fi al-yawm al-azhar
Mtume alayhi salatu wasalam hambokana na mwinjeze. Na mwinjeze ze swala mduni swali ya haku plus. Ye masiku yake juma, ane jeudi, kushelewe vendredi, na usiku wa juma. Anzibu utasata bu maharibi. Awanda hava saina. Lugu utasata bu maharibi. Basi mtume salama indini, fa inna swalatakum tasilu ilaya. Allahu akbar. Fa innani asmau swalatakum binafsi. Ya salam. Zenzi huzindwa jikwe swali ya mtume. Ngabo malaika, wabaliyawu zihabarizila, wabesha mtume humalaliyo. Harumwe neama yaliyo. Harumwe zeladha mtume yaliyo. Ukaburini nizene ama yaliyo. Harumwe jana nembebo yaliyo. Basi ngabo daika, yuba lenda mwambia. Ukabumtu fulani hauswalia. Zenzi upia, bade masiku yake juma, ne juma botasata bumaharibi. Ranzi leo, leo vandredi leo. Ranzi kwa subuhi, hata bumaharibi. Ikambra swali ya mtume. Mtume habidini, fa innani asma'u binafsi. Haba mihuishia, inamna mru ya niswalia, mimi wami mtume, mihuisha lejilahe mru ya niswalia. Salam. Yes, na mswalia mtume, mtume habidisha babi majihani. Majihani ya tutoka maji ya uheza atorawu, ya tutoka maji ya uheza walala, ya tutoka maji ya utamsi, ya tutoka maji ya batani na uweshelea ushina fijo. Na mswalia mtume, mtume ishe babile sauti ya hanyo usukwa leo juma. Mtume, lewo ye kenda yambiwa. Ye kende yambiwa ukafulani hauswalia. No. Yetu ishia waye direct. Fa inna salatakum asma'u binafsi. Allahu akbar. Ye swala nga mwishio wami wami. Watukufu wakhiri wa jamalifu nga wayanu sabalo kaifu ndi hurende. Ani ye sauti ketu huja. Aunde imaji ketu huja ukatirendeje. Amwanzoni uzise ke sauti nga mrongo hambabi ketu huja. Amwanzoni hezeleji hata nipaswezi mfado. Hauye imaji ketu huja. Natono mra uzisa kumantebe lakabufu ehurende. Dimana kanzani uzise ketirende yani. De imaji nga mriso yani. Anejedele darasa batu ono kumantebe lakabufu ehurende yani. Tirende yani. Nga mriso wana tutakiemba. Umahalani yonzi na ujwa nchakiemba yani. O mahalan liyon tina ujwa nchie makiemba, tina ujwa nchie majoho, amjo karibu makostimo mahalan liyo. O mahalan liyon tina ujwa nchie kiemba, tina ujwa nchie makiemba, tina ujwa nchie majoho, yes, o mahalan liyo lazimani kemruwa makaravati na kostimo. Hato waka tirjudu na naihura taze kiemba, ishele, batso nombri ya nuzi, samna suala malangu kumantini, mana kada usake, iso utike tuhuja, hawi imajike tuhuja, ya mre uzi saka urendeje, hauje, hauje, yani. Shele ni uone, shele keso utiketu uja nijua. Hawikanga mwishi yao, shawa la mda tukanza timna paraziti. Na mubu watukufu wa kheri, watukufu wa jamalifu. Gabu wambe wakana bufundi leo samdi na wongo tuwamba leo jumwa bufundi. Gabu wambe wakabufu. Imana rauzi saka hurendeji, wongo tuwamba leo vandredi bufundi. Na wo leo samdi na wongo tuwamba leo vandredi. Alafudi mana ranzori shangaye bufundi rehuzisi. Ya wilo suala tena la bidiluzi siwa. Ukabofu, ungotuamba leo vandredi swali ya mtume bofundi. Na leo samdi bofundi. Ya wache, ina mto swali ya mtume leo samdi. Ina mto swali ya mtume leo samdi. Kabati tabu, aya. Na mto swali ya mtume leo samdi. Allahumma salli wa sallimu. Na mto wafikia nuka leo tijuma. Example, riwafikia nuka leo ndi samdi. Aya, ina swali ya mtume hakuwe samdi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ayizu mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ngadugumbwa na kiswa wa ile shele ntijo lata wakati. Bako ilile wa samdiye shele. Baleo samdi, tambale wa vandredi. Shalhamdulillah hii janro kati wano msa mjia haiba mswali ya mtume haku. Si wano mjibi wa hakika mswali ya mtume. Waya katambale wende vandredi mtume sallama uwe masahaba. Yani mtume yegu shiaze sauti swafi. Alafu wanyo mbeze mswali ya mtume. Abo sebiabu mswali ya mtume. Shate samdi tujuru mtume yengu jendambiwa. Gujendambiwa ze habari. Buwa tukufu wa kheri wa jamalifu. Aizo ilirte nile wakati mwinji renjeze habari za kabila na bando waloze sekre. Amtimizim na kisom titi harumwe komportema ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume sallama aporo ngonziani ngwendo. Aparisa mdo mzadze. Tiporumbele mna kiswa uo. Shamdo nisamihi giliri swali ya mtume. Mtu nisamihi swali ya mtume mna yoni minuiti. Apre yevuli juhe yeheze habari za kabila. Basi mtume alayhi sallatu wa sallam. Woyenda ngonziani. Aparisa mdo mzadze. Tumama arwaya. Mtazula haro ya zingwa taro ya koli na majunia na fijo. Mwendo parapa. Mtumenda umbio kabomza. Nike ni husaidie mbabi ya zinruizo. Ni husaidie mbabi ya koli na majunia hiyo. Mtumenda mwoshe habali. Mtumenda mwendo. Hamsaidie.
ulamrungutso de mtume katujwa kaula ya msaidi ulande mtume Muhammad ulamrungutso de mtume na mswali mtume bangosha tatsiri watsamba leo juma na leo vendredi na leo vendredi sidiwaza tsamba leo juma na leo tsijuma sha leo vendredi aibofu ya vendredi tena na vendredi yo juma leo samedi moshi hede mahaba ya mtume tatsiri watsamba leo vendredi lirito swali ya mtume haya ina swali mtume beshwa leo samedi moto basi mtume sallama wala mzate katujwa kawende mtume mtume abo sha e majuna la wae baraba bangutso heda roa ngutso heda yemtadze ula ngutso da mtume bomtu kutamba emwane ye jeune nguna ubarik shanga muta hadarishu ngabo moto tsuwa ya jomjini wo mtofwa dabu wo mtofwa rad wo nanrabo ilo bits wo mnafik wo nanrab ajana dini ya ushi nanrabo bomjijuba ngutsoka da watu mtume adazangu ndo emruwo yo poro Muhammad ibn Abdullah utawe mbu subhanallah la hawla wala quwata illa billah al aliyyil azim yani emzadze wona mtume sallama hamsaidia mtume ndabo shekoli ya haroya mtume ndabo shekoli ya roya mtume sallama ndabo shekoli ya roya basi ndabo shekoli ya roya ola mru ngutso de mtume chaka tujo ka wala de mtume wala odezio na rishile mna kiswa wa mtume ranzi ngere jeze habari za kabila riwonebo ya we mwana nya habila nizo ya joko fanya basa zilon zero rahana wa ya wa kabila habila joko weneza sabjo zuwa ola mru de mzadze wala ngutso de mtume subhanallah la hawla wala quwwata illa billah ngutsode mtu namkatujo kaula ndi mtu utsamba ya embu wansaidia wanrola le junior nguna ubariki nguna utukuze nguna unike chata hadhari chawa banga moto tsuya je kumjini huko ya bala faswa hananda bona unafiki na dini ya jumeni chawe mbuo embu yo poro Muhammad bake mtu madaza role junior ngutsenda no deziwa marhaba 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 mzati yani ikawunda si namwangalia comportement ya mtume yo demanda mnyezi mungu yandokana la yanhakumullah mizunguka jumharami kajumharazi zani husaidia wangu watu wa Islam hauka comportement hatu situye bon comportement wallahi ngejufura wangu wa Islam ze comportement za hatu ze tabia za hatu hizo ndizo zicho kutsongeza wangu wa Islam wanze dini kwela unda muzi sote ikawa wiono ze comportement za tungizo njema ombaliwa hatu ngo mwema ze malezinga yo mema basi kwa tukile ukende dini ya kweli Shika nga singa mandao, nga sinakwa biyambi, nga rifuro bange ha mandao, nga rifanyo nga rino unji na mandao, nga rifanyo zendira hadaraza, wajaba inzi dini, nga sisa wanani, wanahele okei dini hao chwa kwe, ngonwe mfinyo we nao, hufurule bange we nao, hufanye zina we nao, hufanyo nao, hufanyo, hii nandiyo ngo tufanyo na, ingo nga joko kubali joke dini hatu denjema, na wawone tabia jema, wawone malezi, wajili okei dini njema. Vahim tume sallallahu alayhi wa sallam, drugu wa kislamu, sababu ninaona ndugu yangu Said Komoriano ako pale nampelekea salamu ndugu mashallah taarisha maspika makubwa huko taarisha maspika makubwa mihadhara hapo ili maspika ya kuwe makali mihadhara kaitaki mchezo siku zote mihadhara ijao inatafuta maspika makubwa tena Said Komoriano kama mko hapo mditaarisha na maspika makubwa makubwa mambo yatakuwa mama na hizo watukufu mtume sallallahu alaihi wasallam afanya hadaza harwa yangu tuhenda ikawunda simrajo fanya ni muze so mrajo furiza le jobe shi ndawa gamjoni hurali le junior ni kusaidi udonde sha mtu madaza mtume mru wa comporter mtume mru wa malezi mtume mru wa master kwenda mrab yani ngatu master hili bado wangu kwa master hina adabu na recompense bwa tukufu ngona basi ikafanya subhanallah hadaza habala tawassulo mahala mtume abudusa le junior hali hansi bonzi hajusema juna hai hansi wonsi hakaushe mzadze wola mtume kajamdea kajamba yoti haki kajamba hundea kajamba unipwasheo mtume hawambia bomza ye Muhammad uvumbulwa huo dami la ilaha illa Allah namisuri kamura tsoto amiswiri ngamiswiri tsena ngamiswiri ukana mru hatso jumdea ikanda simratso jumdea ya mredeje mushi hadisi yo ngeri njo harimatsa khabari za kabila na mushi za khabari hizo sheleri njo harimatsa khabari za kabila ina mna joko fanya banga bo bari zero bana mjidu mna second njari mazaka baki na mushi babi ya mtume sallama mtume hamambia ya mzadze ola kabo mza ya Muhammad udezi wa uvumbulo uonda ami ya mzadze ola hajangalia hajikomea hangalaye mtu hangalaze surwa zae imru ya nibeli lezi ndo zili.
Ntsungwe danum de. Yatsun rongo zanai. Yatsun de. Yatsun ipwashio. No, we mru wakoli. Mru kabuishi izu mru ambao. Banuli mnienga mru yeka tuzinadi. Yeka mru katuanza mru kutujenda mmenye mnike suifabi na tobiani. Baho wangu wafikirizi na kweli. Kwele wanda kwa ni mambio. Izo kwele wanda. Mnienga mru kamtuzinadi. Yeka mru ngu yengo mru. Mru tso wambe izu yanzao. Mru ule mzazachi fikira bano. Mru oize tobiani na zone zino. Nizoni shia wo. No, zotu trapu. Kamisikiru kangu kazo trapu. Afikiri kangu tso yangu, afikiri kade marui, wajifikiri mtada jifikiri ya haelewa, kwele unrapu. Hukanga wanrubu kawi kapa tsu wanza, utuenda wukaza nrapu. Ika mruka tsu wanda, utuenda wukaza nrapu, hausifu, haumenye, basa unika tabiambi, haumenye. Hukanga kutu nidhanu, yu hatanga wanrua wangu, umenye onro asha hawa. Ileisho nivalenge mru mme, gula loda honu, shaka tuji wadai, gulu hamenye. Nga wanrua umedeke liyo, ujenda kupani, ndake tsi, leono anzani wale, alufu mbrumusha inai, ya msifu na, ya mbrumusha vila ishevu, ya fumbulawze suifaza. Atanga wana washi, watu hanzo amboma hao, na wanangwa wadzima, wana lo wadzima koda honi. Shangutoro hakulenda alufu mbrumahe na ye harumo wanzani nezindini, ya mbruma vila luisha ze suifazi lago zendao. Yezila ya zijuando, lade mbrumusha. Fatuze wala uti mbrumusha hao. Fatuze wala uti mbruma hao. Wananya, ngona wananyuku wanzani wa, watuji wana waloma jalu. Ngono atazifani wizo ngapo wanduwa fami watu ujibwa nawe fatuze uwe maadui watu wende wa ukaze nrapu watu wende wa usifunai watu wende wa umengi aizu mruka uishi izu wanduwa mbao mruka uishi ukarifu la nini wala mui no raba nono njaziwona wala mtuzijo izo nizijua onje mabasi cha izo mtuzijo aizu mtume sallallahu alayhi wa sallama ya kumporte maila ya ifanya zenrongozi lagu ya zifanya itongeza itongeza imzadze wola hasilimu, imzadze wola haparali shahada, imzadze wola hanjiyo harimwe dini ya husina. Bandabo eka risari jabu watukufu ilirinjie ze khabari za kabila, risari shukuria mnyezi mungu, rita hazerahmaza mnyezi mungu zendele eka iri wahezi umbe, mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, mjoto mnakiso wabili basi alafuni njie ze khabari za kabila, baizo ndo waloze sekre, ranzuri zono sukwa leo. Ya mnakiso wabili damwe. Ngabo aya mnyezi mungu yamba ukana. Walikazimina lghaidha walaafina aninas. Mnyezi mungu amba waladhina fahadu fahishatan. Au zolamu anfusahu. Dhakarullah. Mnyezi mungu waka uvumbo wanruwema. Wanruwadini. Wanruwambevoni. Basamba mengoni mweze suifaza hao. Ikawa rendwa nai. Woku ato jonesa ukawa rendwa nai. Ikawa deziwa. Warendwa nai. Ushinda wa subiri. Ushinda wa wana nezeroho za hawa. Mbushinda hawana neroho. Mtu aulihidza. Mtu urende nai. Shambungu wano neroho. Kujambila uzibwanda zoroho ni alkathimini. Mtu katuzibwanda za. Ngo wano neroho. Utibive. Utiudize. Utirende nai. Walaafina aninas. Tibas. Wawusami. Wawandu wa warendeze nai. Basi ngaba mradamu Hassan al-Basri. Basi Hassan al-Basri. Akawiro nziani. Waka mru moto. Kusudi harenge maji ya nkudi maji ya tatabu hamholele nkambi na balango ndo hujuma ndio aswalize mshibna kiso mtiti huo wakatori nje za habari za kabila yatua hii partage na beza partage banga bo secret mjoko hizo juu kwa leo na bo secret zinji mjuzi wona na mbeze surtout e yatua hii partage video mbati jana mbio kabufu ya video ila enye samba mpartage banga bo secret zinji awosu ni mbati jana mbio kabufu ya video ila ngeo ndakubi wakabu nukubala na kuzitaha e kanga ni tarumba bizata ko harmo je mu blune rouge ili ni woneke mirongo ya mbunge mu njia woni mu zitswana ni woneka zi hadi za mtunga zi mu njia woni mu zitswana mrata po harmo je m naam mashallah nga mono nga zicha na rendele bandu mlo youtube no ndu mlo facebook mashallah iza jindas mo tujwe ni harenge majanta tabwa maji ya nkudi maji ya mtonto amholele ya sheikh hasan al-basri ya kandu janta tabwa ya we solution fundi ngutso dare joda hon yende ya yele ya vayankandu ya satena, ya tawaze, ya jumsiri. Fundi hajuse matuwa mwangale motola. Wala fundi wajua motola. Wala fundi, wala moto kusudi. Kusudi, wala fanya kusudi. Kusudi. Hatorege maji kusudi mwole la fundi majantatabwale. Kusudi. Funda mwangalia. Funda mwangalia. Na wala moto islamu. Wala moto islamu. Shaila kusudi ya kufage, ya provoke fundi. Funda mwangalia. Yemoto hambi ya wala funduka walkazimina lghaidh wende fundi wa rambia ya Qur'ani yamba wandu wambevoni wa ugardeze wa usubiria wa wana na usio na wakuna angalia nai wanzuke ni subi arde
funda mwangali amba yemitswa mbalongo yemitswa mbio kanga mina usiu yetswa mbio ukati hausiu yemitswa mbio rongo ila kusudi provocation ngabo wanadamu wakao ngabo wanadamu ikawe haza hao uhanza wado provoke wandu wa dini wado provoke we umenya we hudeya we wambe mnangu ya rangi ya roa ya tiye ya heze kwa ngungu wao ya kurende nungu ya dogu zisema uchanyi kwele muna ngabo wandu kukaya za wado provoke mtu wako provoke ili ufange nai wako provoke ili wambe nai wangungu wa udunia na thava sangwa narishemina kiso uwa kujonja za barza kabila buwa tukufu bangizo muhimu kwele muna wako kwa wati subhanallah kusudi utso kusuda mrende nai hato kusudi ya rende fundi nai ya mjaze mkudi ya mtentantabwa ni majiana bure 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 funda mambioka shaminja mambioka tihausi u atawansomee aya ukawala afina aninasi wala motu hardat atimize aya dunga bala ambedi ni wala afina aninasi bofu zilandizo warambioka ekamura rendwa nai mru ekamura subiria ya rita na ya samihi wala mrenda nai kumoto kufane kusudi yafundi yankantwa heja mtanta abwa yuja goja. Hamu angali amba, anfautuk, miti usamii niti namba umani hata mina. Amba, ti usamii niti namba umani hata. Fundada asa, miti usamii niti namba problem. Ula motuar di hamba, wallahu yuhibbu l-muhsini. Shabu fundi aya yyo, omu sizoni amba, mnyezi mguye hanze marenda zema. Abu warendwa na inge bidu urende zema. Tikurende na yabu kutumirende zema bu fundi. Fundi haromu hono poshoi. Hatoe mapesa ya kanayo, hanike moto la sadaka. Hamba renge sadaka, na hiyo aya Qur'ani zo hamba kujambana. Ukaikamra samihi, mburenda zema, ya aya kweti, hatoe mapesa kana hamnika. Enzai, ulafunde nzai, ndaye ile, hata amba nkambinu wa jihavaya, hata waza, enza wa msiri. Yesu ibira hamandi yobu watukufu. Yeba sisi rulua wa harboshi na rukwa mandiyo. Mzo muzi sana. Subira hamandi yedu na yinu wandu wakusudiyo werenda mgu na yinu. Wakusudiyo wetimba wandu kufuru. Wakusudiyo wepuangosheyo. Yani yedu na yinu nganza wa subira. Sevre. Yedu na yinu nganza wa subira yinji. Yedu na riloni yinu nganza wa sonti pia rikane subira. Ni kamru katina subira shetwa ni ngujo renga mru. Aizo na renji yeze khabari za kabila ata shefo sentur. Na mti yeze sentur za hanyo banga renji yao ze khabari za kabila. Riwone banda ya uwa emananya eza jiri nda zibi. Nyezi mkuna reifadhi na shetwa ni surtu usiu. Bo wanro mewe njinga mdingo kana nyisi uho manahoni. Na nyi wanruwa shinga mdingo kana nyisi uwa ni hasira nyengi. Na hasira izonle za hatuari. Shetwa ni iblisa. Yesila hakurumia ya uwe wandu hasira usiu. Demana mtume ya uzisiwa, sohabamba ausuni, mtu nike konsei, mtume amba la tagdab. Utihe usiu, la tagdab. Mtume amba nike konsei tena, mtume amba la tagdab, utihe usiu. La tagdab, la tagdab. Hauka usiu, danje. Ika mroa hausiu, mtume amba imuenza mfuu duniani. Tinde mrulo na mihono ninene ya urema mro. Ya mwenza mfuu tinde ya dezi wa ya utiza. Mwenza nguvu tide ule wa mrema adiba, mtume hamba laisa shadidu bisura. Na mwishi hadithi iba mjora mwazikabari za mnaharamu wa kabila. Weti mnaharamu wa kaza mbibatu adamu shadezi tobia za hahe uizo kabila. Wabuja, haukawe shetwani hamshindi kabila, shetwana mwangamiza. Haizu mkuna rifadhi na shetwani bahasira hasara. Yonde mana mtume hamba ukana, laisa shadidu bisura. Ye mwenza mvuu tinde ule ukubeza hareme mreka remu, inama shadidi. Ye mwenza mvuu. Man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Limrika wa ikaya. Harendwa nani? Yawushinda hagardani. Hawana nusiu. Yamlik. Yawushinda hawana nusiu ula. Hawkashi tuwa na iblis. Yehambu al-khanas. Nangwani mima zina ya iblis. Yehambu al-khanas. Yema na khanas indi. Dugaru mwa shifu baba. Ngabu mna dzojo. Khuns. Yabwa khuns. Min sharri lwaswasi l-khanas. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas. Harma suratu nas. Shetwa ninge na mna plasi baano, harma shefu ba wangu wa khuns. Domo yo tindero, ya roho yu kabati mrukunja yu watote mgude ujuzilo yu. Ya roho yu mgude ujubas. Shandu harma shefu ba, du harma yu fri shefu be patrini. Labanja harma patrini. Bu harma nja harma patrini baano. Bano yu roho yu ndawa ujubano. Da hii shetwa ninge na mna dzudzu yao. Ika hawonu mruwa nervea, mruwa nja mahasira, ya uja haduvuzi ya. Shetwa ni uja haduvuzi. Ye njezazi hasira. Wakati yo shefu ba, wakati matu ya unkudi, haya rendi hama mri ya lewa, nabala kuja lewa. Wawusu, mbojo, danjoni kazi tolaka.
Renge babu alabu tizamba, shambi wa mbrefu, ilimu no mahala razia, metina mbrefu. Chufana mna mbrefu mtiti, ilimu ilo mahala razia. Baanda ya kabila ya uwa emananya hadila, hasibabu ya mwanamshi, ukangwanzua lole mwanamshi wala ya zalwa ya nae, na yu haramu, shaka tuanza lole wala wa hadila, bayi hadila lole wa hahe, sarizeleza, kabila umusizoni harengebwe, Pierre Gros, halamiza emananya hadila, hamuwa hafu. Harda regrete, waya wana zila, sha, Mwenyezi Mungu abehamagawa maili de ni tjimra benjini abehamagawa maili uko siria fumbua banda abehamagawa ilia ya jaya wana lezima liwa lezima le gawala ni sotsimba bonzi le fini ha le gawa Mwenyezi Mungu akaurisomesa namna ya udziha mwanadamu abehamagawa maili makorbo maili ya jaya wana lezima lifu lezima litsimbi le kaudziha elasaya na bor sarjo kana ya risomesa udziha mndu wangu gawa Mwenyezi Mungu dia mbeha Mwenyezi Mungu dia risomesa ya bihakawa ya jari somesa Mwenyezi Mungu dia kutsaha risomesa habarizo badabu hazingara e mwananya hakati balai naye hatowalebwe habakie naye katujwa fanyeje waya wona zila haono kairi ya mzihe hadzihi wola mwananya habila hamzihi kachahosa habila hadziwa kachahosiwa na habila mwislam habila mwadin wanduwa kukati upi watu kwa islam wakati wa Adam wangu pia Waislamu kabajaka kafiri kabajaka dini na ndi Waislamu basi watoka Waislamu hadzihe mwananya premier fois de mbulu hadani hamzihi hamfini hajina mna legawa lafanya mbabatu Adam hula yaliyo habali ambiyo hoyaona Yesu yasiyo ila yajiri ngujo yajue ezajiri mbabatu Adam habali ambiyo ngujo haukawono pepo wandisa sikloni andisa ye bahari juha mofijo na fijo mbabatu Adam warambiyo ngujo mbabatu Adam warambiyo mzajatu Hawa abondo mala razia sabo sarenge mala razia sari rengo mala razia na mshe batizo abo sari renga bahazaba mzajatu Hawa hanerve hii singa bongo za jiri katuelewa harambiyo ba mzajatu Hawa njo hara bahe kabila harambiyo ngujo gula mzajahi Hawa kabila harambiyo asa uwe mwananya asa mzihizi hisa harambiyo ngujo mzajahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajuliziza mbabatu Adam honziani reja wasuli hula kabila liyo Adam ngondo ya juwe za jiri ya juto wa dekri na disi zo joko kanzero wallahi ngu habari sukwale wangabu teba Mwenyezi Mungu asa juliza mbabatu Adam amba ya Adam ze habari nanzoni hujulize ndo kana kabila hawe mwananya hasibabu ya mwanamshi kabila hawe mwananya hasibabu ya lole mwanamshi hawa mwanadamu wa kamili hafu hasibabu mwanamshi zembi mbuziri ndita trample mafejo Mwenyezi Mungu ambia ya Adam mshesi khabar hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam mtume kurambia Mwenyezi Mungu haja ili ya dekre ya mwando ranzindo usiku haina mrujoto wa roho duniani raha mbabatu Adamu katona kabila mbabatu Adamu gondoka kabila dobatu kete baba sa ngabote ba na mushie joko jiraba kabila wayi ngabo afere subhanallah kabila wayi ni leo mjoka kumturuku joko jiri leo ni leo mjoka kuturuku kabila ya uwe mwana ya habila mjoka kumturuku subhanallah yeza jiri ndasi Mwenyezi Mungu aje ili harimu halita mtu haina mrujoto wa roho duniani hauwa mru kabila ngena funvu la madhambi yabo ya domu wa suliho kaburi na teduna jaisi yo dekre ya sayala wa hombi mgo ni mtu na zamba direct bofu haina mrujoto wa roho duniani uwandu wa ulo ya duniani pia uwandu firauna ya wawua uwandu hamana ya wawua uwandu fulani ya wawua haina mru ya ulo ya duniani haina mru mzimago ya ulo basi haina ngene madhambi ya hae nga wajoro hamfelo puya madhambi idomeshe wa kabila kwa kaburi na liyo shak person jusqu'à la fin du monde yo dekrenzi wiyo yo dek subhanallah alazim abwangu wa ulwa ya komori pia wa ulwa ya faransa wa ulwa ya pia dunia haina mru ya ulwa ya haina mru ya towaro wala ya towaro ikange na madhambi million aunge na 100,000 madhambi basi kabila bae ngutwe rwa funvu la 100,000 madhambi auke rwa funvu la 50,000 madhambi auke rwa funvu la 20,000 ya darua hawasilizo kwa kaburi haina mtu ya ulwa dunia hata mpaka dunia jeis la hawla wala quwwata illa billahi la aliyaz ibwa na wenyi nguo no adhabu kaburini ibwa na woyi kabila nguo no adhabu nziro kwa kaburini si pa facile iyo hatorio o wandu wa ulwa ya dunia ni pi haina mri yapo ya hasa watu wa dalu wa mfelopu ya madhambi ya roa kabila
kandi lengu tswere wabilo renga madhambi tsano tsena unjili eyano mbufulani hawa ewo mihindri minaye abala wende wandisa le dhambi linu duniani ha wende wandisa le dhambi linu duniani utowaro haina mru ya ndisa dhambi duniani la rengwano wandu wafanyao basi yao eka wandisa dhambi duniani wandungu wa shenkeza wole dhambi lila baseka hufu wetso dire wa mapake ya madhambi hukaburi haina ujofanya le dhambi lila kauka wende walandisa wende wa kreye le dhambi lila wende wali kreye danswe pamwanja basi haini usiku walumu ujofanya le dhambi lila duniani wetso yarewa neka hufanya nrongo njema wandu wa renge wa shenkeza wa zenje mazili wetso dire wa zenje mazibaru wa hukaburi Allahu Akbar Allahu akbar. Ilmu ni untafabe. Eka usome samru ilimu, ngusomeso, watu jude beshwaze sabu wakabure. Eka ufanya, haina madungu njema wafanya. Baseka ondu warengeze njema za huzilangu warumia ungu wafanya. Wetu dure waza mvelupo wakaburini wekundazira haizo. Na rendile sheleza minuti ritijoleta arinjie ze khabari za woyi kabila. Babatu Adamu Hasani kwe dekre ya mwana. Kasahambiwa ezana wana, babatu Adamu harambiyo ngutu. Harambiyo. La haula wala kote ila bila. Harambiyo ngutu, harambiyo. Haja haparisa, hasahambiwa za khabari. Haja haparisa kabila hahimi. Kabila hahimi. Zatatu hawa katujwe za jiri. Za jiriji. Babatu Adamu mba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabila hawe mwananya habila hafu. Zatatu hawa tunu. Kabila hawe mwananya hafu. Hama mizabu ya muwa. Ilia lole imwanamusha ya zaloe na imwanamusha watu joju. Imwanamushi hamba. Ishiabu kabila. Imwanamusha juwai. Hamba ishiabu kabila. Kulihasa arabu kabila. Ika ukawua habila. Mwanamu wazaloe nae. Ili unlole mimi na zaloe mina wesanzima. Mbabatu ya riza Adamu. Mzazatu hawa. Shariza la muhamzima wakatuzima. Rila mba wakatuzima. Kwa miloku nojo nlole. Alafuka umuwa wola. Ili uke libro. Ili unlole mimi, haukau fikiri kama mtu akamtsunda. Sina ulolwa ni mru, haukandu watungoza ula waili waili. Huo no kanti na ulolwa kaumu wawo, lakabatu junlola. Basi hujo tsa hamroji. Indata hamroji bukabila ulole, ba kutunlola. Uli hasara bukabila, kutunlola, ya wa uli hasara. Imanamshi harenge dekre, hambia kabila uka kutunlola. Mbabatu Adamu hamba kutunlola, imanamshu ahoy. Ikawala uka huu wa utoweru baiko tumlola. Kabila. Gwandiso ze tekniki za ujahannamia. No. Mwanadamu yangamia hangamia. Gwandiso ze tekniki za hae zilo danje. Na mwishili 1, 2, 3, 4, 5. Na mwishili ze tekniki za kabila. Numero 1. Kabila hambiye mwanamshi. Ambaishia. Indaji prepare. Uyele, uvaye, bimruma otsaminga mnju. Utifikiru katika huwa habila, haukatsa banda we, tifuha wewe, bumwana mshe. Nga muhanzo wewe, tinaubu lambria kulole, dami, tambada we. Eka waka ufikiri uka, tiwa habila. Alafumwa na mshu wa hangu na zalomi na mbenzi, mangona mbiyo kantina ujwani kulole, baisha ria shizia. Atasyo, bati uwa habila ni. Wala mru ya kauramu habila. Wala mswalihina. Mra mungu taki. Uka habila mru ya kauramu swafi. Habila mru ya kauramu swafi ya kaina imani. Hamba utifanyumza ngono na uwa habila. Fatuze wewe. Enda wa prepare. Ujilekeze mru mako dami kabila. Sama mju. Enda jiprepare. Haweka wanzo ufe ufe. Haka ushabahe Adam. Hamba ya abana. Ebu mbaba hatu Adam. Mnyezi mkunde ya huumba, njaharaya. Hukamberoni, zo ngarezi juwao. Hutukuziwa, ngarezi juwao. E malaika wambilo wa husujudie, wa utukufuwa nikiwa njahara. Mbaba, utimenye utukufuwa nikiwa. Utukufuwa nikiwa, kada utukufuwa. Utinje deba hangu bumbaba hangu Adamu. Zamba ngani mlolo, ngani mlolo. Yezi joka ujiringa zijirio. E kanga wajoka ufawasa tena, nga wajoka ufawa. Bumzadza ngu hawa. Sambe mzade ndaye ndaye. Ye kanga wazjoka ujiri nga zjo ujiri buhawa. Artikli numero e. Kabila. Ye matso ya sayayifu. Ususa ushanje. Sheyitua shishanje. Zifikira zishanje. Ye mzade hamja kwe tuani.
yemwanamshe hamjia wetu nge prepia eduna liriki wambuna wafe wambuna wendeti pia nge pre la haula wala kuwata illa billahi al-aliyy al-azim subhanallah iza jinda zibu fundi mkema kilibanga randao na mkema kilibatiso nga rajaunga siharimu akiswa ilo tangereba inu ganzawe kiswa inu ike msomo ya kiswa inu ganzawe ike msomo swasi kabila hauzisiwa engo joka umlolaji bu kabila wajoka umlulaji na wonga nzo idhini mimi mbabaho Adam mende utowe idhini hauu kawati ganzo mwanamma mria towe idhini ya mwanamma hei joko towe idhini ndo ganzo mwanamma ganzo ni mbabaho ni towe idhini ya wajoko towe idhini ndo na menje towe idhini bu kabila mba gani mlolo watina idhini mtutaha idhini gani mlolo watina idhini ranziti wahabila ezalunga kumafiti ee mwanamshe harai ngani uo mso tinza ngo uo mwanamshe ngani mjo tinza ngani uo tena nga mlolo wa tina hivi mtuta autorizasyon adamu mbache mtuta autorizasyon nga mlolo za mvu za wema tabai mwanamshe dae yujuko kiri dae tujuko kiri pali karichumbi zao kabila nda zingari mwanamshe mzingari tijumbi zawe hukubali kuja kubali ayo mwanamshe rene hukubali kuja kubali ya tukubali basi ndo la isa kabila article numéro 2 na mshezo kabila joko fanya watena mibai mile watsi huturuku bo kabila mile wonga mjoka uturuku kabila na mshezo article kizo chao rahani jendele za dunga za kabila na mwanzo ni msani question emkubaluka owajuhu wa kabila ngwawe za mazino kwa mjoka kubali ya za mazino mbro ngwa wandu wa kabila na kista ni mwuzisu na pre rendeleri wonezo kabila joko fanya wa banga bozulo dhir nga boza satena dhir rijeru wano mwiso wa kabila uyo ndiwe na nzoni wani ama nzoni wani yefe ya kabila o mwiso wa hengo joka uhisaje dunia ni kabila yude na nzoni wani ndo mwiso wa kabila na nzoni wani o wajuhu wa kabila wangu wa dunia na tapasa nga mzijua kwa mtuzijua nga wangu wa leo dunia ni wani wako otu wende wajumbiza wako adota autorizasyo wako ata autorizasyo ya mbume wako ata autorizasyo ya wani wako adota autorizasyo nga wako otu wende wajumbiza wako otu wende wajumbiza katusa mbaba ya autorizasyo yaka mbaba wa harai wone mwana mawa autorizasyo katutsa mwana ma le wone mwana mbaba katutsa mutsanda jumbiza tjiwa nawe na renza tsombizi ye mbaba mlawe ye mwana ma mlawe ye jinti na wari lawe ndede mesha hatu sebro se pavre ngwa baba utsunda jumbiza wambu watsungo henda kwe jumbiza da hida hida hida